Now, Narok West Member of Parliament Patrick Ntutu is asking the national government to expedite a probe into the Ministry of Health in order to end alleged graft in the ministry. He says it was unfortunate that Kenyans are now suffering after the United States suspended funding to the tune of billions of shillings over alleged graft in the ministry. Ntutu was speaking in Narok East constituency. Nataka kumuuliza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake ya kwamba kama kweli wa Amerika wameangalia huko wakasema ya kwamba kuna corruption, inabidi wewe mwenyewe uchukue hiyo hatua, ichunguzwe, au wenye ambao wanahusika wawekwe ndani, kwa sababu shida ambayo tuko nayo hapa Kenya inatangazwa tu ya kwamba Ministry ya Health kuna corruption imefanyika, na tunaona ya kwamba hakuna hatua inachukuliwa na serikali, na ni aibu kubwa tukipoteza pesa kama hizo ambazo zilikuwa zinasaidia wa Kenya.